Ndugu yetu anaitwa Ndindi Nyoro. Rogai oye! Harambe! Harambe! Nakuru harambe! Nakuru mumeamua? Mumeamua kabisa? Ya kwamba rais wetu wa tano ni William Samoei Ruto? Wacha sasa niwapee habari mzuri. Niwapee habari mzuri. Hata kule kwetu Murang'a na Mount Kenya yote, si muliona maneno kule Nyeri jana? Muliona hamukuona? Muliona hamukuona? Sasa sikizeni, Murang'a, Nyeri, Kiabu, Laikipia, Nyadarwa, Meru, Tharaka Nithi, tunasikizana? Kule Mount Kenya yote mpaka Embu na Kirinyaga, tumeamua ni William Samoei Ruto. Si munaona hata deputy rais amefika? Wakiwa na Omwami Wetangula. Haya, sasa tuendelee. Na sisi tumeamua. Si munaona timu ni kubwa? Rogai, Rogai, si munaona? Kenya kwanza, Kenya yote iko hapa. Sisi tumejipanga na tunataka mwezi wa nane wale watu wengine tuwagoge na 60% and above. Ndio hata wakijaribu kusema imeimbiwa, wanaambiwa ama tunawaambia walale waote tena. Ya pili, rais wetu, rais wetu wa saa hii, sisi tulikuwa tumeona yeye anataka kustaafu kwa njia mzuri na njia haina aibu, kwa sababu alikuwa amesema amejitoa kwa siasa. Lakini nimesoma gazeti siku ya leo, naona rais wetu bado ni kama ananyemelea kubaki kwa siasa. Mimi nataka nishauri rais wetu, rais wetu, kama unataka uende nyumbani kwa njia ya heshima, wacha mipango ya project na wacha maneno ya vitendawili. Wewe wakati yako kwa sababu imefika. Wewe zima simu, wacha hasla aonane na hiyo kitendawili mundu humundu. Na sisi kama mahasla tumejipanga. Kwa hivyo rais wetu, wacha nirudie tena, wewe enda nyumbani taratibu, wacha madharau dogo dogo, kwa sababu hao mahasala watakuaibisha. Tuko pamoja Rogai? Si mnajua hii ni timu ya Kenya kwanza ama timu ya chagua Ruto? Si mnajua ile ingine ni madharau? Nyinyi ni chagua Ruto ama ni madharau? Chagua Ruto ama madharau? Sasa nikisema tuache madharau, munasema tuchague Ruto. Tuache madharau, nikisema tuache madharau, munasema chagua Ruto. Tuache madharau, tuache madharau, tuache madharau. Na ya mwisho kabisa, mimi nataka kuambia hawa watu wanaotaota ati sijui Matiangi, Kebisho, sijui ile Musheru ama wengine, muache doto za upuzi. Hiyo maneno ya kufikiria unaweza hata iba kura moja ya hasla, hiyo ni doto ya mchana bwana. Na kama nyinyi ni wanaume, mujaribu hata moja, nitaonana na nyinyi mimi mwenyewe. Mutajua sisi sio watu wa kuchezewa. Ama ni aje Rogai? Ama ni aje Rogai? Tumeamua fomu ni William Ruto. Tumeamua ni Kenya kwanza. Tumeamua kabisa. Wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto.